Asante mtendaji saini. Hapo umekamilika. Wanakabidhiana makofi. Utiaji saini wa mkataba huu tulioushuhudia hivi punde unakwenda sambamba na utekelezaji wa dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 iliyodhamiria kuimarisha viwanja vya ndege kwa viwango vya kimataifa. Uwanja wa ndege wa Pemba utakapomalizika utafikia hadhi ya uwanja wa kimataifa. Hivyo ndege kutoka mataifa mbalimbali zitaweza kutua moja kwa moja Pemba. Bila ya shaka kisiwa cha Pemba nacho kitafunguka kiuchumi. Niwatake wajenzi wa mradi huu, wasimamizi pamoja na wizara kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa viwango vya kimataifa ili kufikia matarajio ya wananchi wa Zanzibar.